Anzua tangia kama miezi minne nyuma, lakini tupo katika kuimarisha baadhi ya vitu kwa sababu tutakao tupate matukio ya kweli. Mm-hmm. Kwa matukio ya kweli yatasababisha watu waweze kujifunza kitu cha kweli, lakini pia hata kama kutakuwa kuna vitu vya kukosea, sisi tutafundisha pia na sisi kwenye kimaisha kuona kama nikifanya hivi inawezekana ikatokea hivi hivi. Mm-hmm. Kwa ndo tunajaribu, kuna mitambo fani kuiweka sawa ili iweze kama za wenzetu. Japokuwa kutakuwa kuna vitu vingine vinaweza vikakatwa of course. Ndiyo. Lakini mm-hmm. hiyo kwenye ubora kiwango kizuri ambacho unaweza kachezwa ta Hollywood, unaweza kachezwa kila sehemu. Okay. Katika mikoa ambayo nimekwenda kwenye Fiesta 2016, hakuna mkoa ambao nimepita sijakutana na shabiki wako au shabiki tu wa muziki wa Bongo Flava akaacha kuuliza, sasa Diamond vipi, mbona hayupo? Diamond vipi, mbona hayupo? Sasa hebu fafanua kidogo, imekuwaje kwamba hatukuoni kwenye Fiesta? Uongozi ndio unajua. Ehe. Tali. Viongozi ndio wanajua. Hebu wafafanulie bana mashabiki wa Bongo Flava na mashabiki wa Diamond. Kila mtu anajua kama Diamond ana ndoa na Vodacom. Hiyo bado sisi pia natupata abu. Okay. Yaani hicho tu. Taratibu za kiudhamini, asante sana. Okay, lakini sasa katika ile ratiba yako ya tour. Sasa ambayo mara nyingi pia unaitangaza. Sasa. Tarehe fulani, mwezi fulani, nchi fulani. Sasa tarehe fulani, mwezi fulani, mji fulani. Sasa. Kabla tujofunga mwaka, kuna show ya Diamond Platinum Dar es Salaam. Nafikiri kama mwaka kufundika itakuwepo lazima.